barabara pamoja na nguvu moja. Tulikuwa na mpango pia baada ya kukosa maji ndani ya mwaka mzima nitatoa kielekezo kama alivyotoa ushuhuda hapa ndani ya siku tatu. Lakini pia tuliona ile maji kwa taarifa za wananchi wa maeneo yale walipaza sauti kwamba ni yana chumvi. Ni rahimu rafiki sana kwa mifugo kwa maana yanaleta. Lakini kwa wenyewe hawa yani hayasuia wala hayapendezewa. Kwa kama taasisi tulifanya tafiti, tukafanya survey, tukadesign kwa tunataka tuchukue maji ya Victoria yamefika Mwanzuja ili yaweze kwenda mpaka Mwalala, ni kama kilomita 5-6 hivi. Na ile proposal tushapeleka wizarani, lakini proposal hiyo pia mheshimiwa mwenyekiti iliambatana na vijiji vya baadhi vya Sakamaliwa na pamoja na kata ya Mbutu. Kijiji cha Sakamaliwa nimekisahau, ni kile kile kinatumia maji meusi kabisa. Kidaru. Tunapelekea maji Kidaru, kuna Jogoya, Mabakima, Mamashimba. Kwa tunatarajia ile proposal tunawasilisha, tutashapeleka document zote, tender document, action plan kwa maana mpango kazi, cash flow kwa maana tutalipaje, sababu tunaamini serikali ina haiwezi kuwa na hela yote kwa nguvu. Lakini tumeweka mipango maana kama tunataka mradi wa milioni 200, mkitupa 30 kwanza tunafanya hichi, mkitupa 40 kwanza tunafanya hichi. Kwa hiyo mpango kazi, mpango wa kimanunuzi, tunaanza kununua nini, mabomba, kwa mabomba tunachimba. Kwa hiyo tunatarajia tukishakamilisha jambo hilo, nafikiri hivi vikao vipo kila robo tutaendelea kujuzana. Lakini pia tunashirikiana na viongozi wetu kwa maana bunge na nyinyi madiwani kupaza sauti, sababu kwenye kuelekea kwenye mafanikio hapahitaji. Lakini pia mheshimiwa mwenyekiti, napenda nipongeze idara hii akiwemo na Mama Samia kwa kutupa milioni 1 kwa wilaya ya Igunga. Pia msimame tie moyo. Mimi niseme kwenye halmashauri ya hizi idara za maji na watu kweli ambao wanaitendea haki ilani ya uchaguzi ya CCM. Mimi kama diwani niseme kwamba ninakubali sana kazi wanazozifanya, lakini hata taarifa zao mwenyekiti ukifuatilia, hawa watu wamekuwa wakituletea kwa maandishi. Na ndio maana hata kwenye hotuba yake pale alipoanza kuzungumza, ameanza na kuomba radhi. Ana imani kwamba hii miradi alishaanza siku nyingi kutuambia kwamba itaenda ifanyike lini, na kwa sababu ya kuliona hili na kwa kuamini kwamba tunazo taarifa, ndio maana amekuwa mkweli. Lakini kubwa, ninawapongeza sana hawa watu. Mwenyekiti wewe mwenyewe utaona tu hata sauti za hawa watu wakisimama kuongea, unaamini kabisa wanachokizungumza ndio utekelezaji. Asante. Safari kazi. Safari kazi kwenye maeneo yangu. Na mke wangu waheshimiwa, kasimameni imara, tunapotuma fedha wasimamizi nyinyi. Ndio mkakae imara, msimamie fedha zetu. Ziwe za halmashauri, ziwe za serikali kuu, nyinyi ndio wasimamizi wakubwa zile pesa. Naombe sana kasimameni imara, tumsaidie kiongozi wetu, tutoe changamoto kwa wananchi wetu.